Historia ya taifa la Iran katika Biblia. Historia ya taifa la Iran katika ulimwengu. Miongoni mwa mataifa ya kale, ya zamani, mataifa makongwe, basi huwezi kuacha kulitaja taifa la Iran. Taifa la Iran linatajwa katika maandiko matakatifu ya Biblia kama taifa kubwa, taifa lenye nguvu. Iran inasifika katika maandiko kuwa taifa imara kisiasa, kiuongozi na ni taifa imara kijeshi pia. Lakini kitu cha kuvutia sana ni kwamba taifa la Iran lilikuwa na mahusiano mazuri na taifa la Israeli. Tunaposema taifa la Iran lilikuwa na mahusiano mazuri na taifa la Israeli, basi tunamaanisha yalikuwa ni mahusiano bora, kiasi ambacho taifa la Israeli, kama kuna kipindi ambacho lilihitaji faraja ya kweli, basi taifa la Iran lilisimama kuwa faraja katika taifa la Israeli kwa kipindi hicho cha miaka ya kale. Taifa la Iran liliweza kuwasaidia Wayahudi waliokuwa utumwani kwa miaka 70 chini ya ufalme mbaya wa Babeli, ambapo taifa hili lilienda likawakomboa na kuwapa ruhusa Wayahudi warudi tena katika taifa lao au nchi yao na kuendelea kumtumikia Mungu wao. Na kama hiyo haitoshi, taifa hili lilisaidia kwa kiasi kikubwa sana kurudisha hekalu la pili, lile ambalo lilibomolewa na mfalme Nebukadneza. Tunaokumbuka hekalu la Suleiman lilibomolewa na mfalme Nebukadneza, na baada ya kubomolewa huko akachukuliwa utumwani. Lakini baada ya kurudishwa kutoka utumwani, hawa watu wakawasaidia kulirudisha hekalu lao la pili, mahali pale ambapo lilikuwepo hekalu hilo la kwanza. Wangapi wanamkumbuka Malkia Esther ambaye alikuwa ni mjomba wake na Mordekai, ambaye malkia huyu aliolewa na mfalme Ahasuero? Basi Esther alikuwa ni malkia wa taifa hilo kubwa la Iran ya kale, ambapo tunaposema Iran ya kale ilikuwa ina utawala ulimwengu mzima, ambapo tunamkumbuka mfalme Ahasuero ambaye ndiye aliyekuwa mume wa huyu malkia mrembo ambaye aliitwa Esther. Mfalme huyu Ahasuero, maandiko yanamtaja kwamba aliweza kutawala watu wa lugha zote, watu wa kabila zote, watu wa mataifa yote. Kwa tunaweza tukaona Iran ya kale iliweza kutawala ulimwengu wote wa kale baada ya kuanguka kwa ufalme wa Babeli. Basi leo tutaenda kuangalia historia ya taifa hili. Lilianzaje? Liliwezaje kuinuka na kuwa taifa kubwa? Uhusiano wake na taifa la Israeli ulikuwa ni upi? Na ikimpendeza Mungu tutaangalia mgogoro wa taifa hili la Iran na taifa la Israeli. Shida ni nini? Ulianzia wapi? Na nini suluhisho? Kwa hayo na mengine mengi, usitoke hapo ulipo. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado haujasubscribe channel hii, unapishana na mambo mengi mazuri. Subscribe channel hii sasa na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisia. Kwa mchango, maombi, maombezi, ushauri na sadaka, unaweza kutumia namba hizo hapo unazoziona, na Mungu atakubariki sana. Karibu tuwe wote. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba wa Iran sio Waarabu, au taifa la Iran si taifa la Kiarabu. Wa Iran ni Waajemi. Wa Iran ni Waajemi. Kwa tunapoongelea taifa la Iran, hatuongelei taifa la Kiarabu, bali tunaongelea taifa la Kiajemi. Katika maandiko ya Biblia tunawaona kama Waajemi. Ukisoma popote pale ambapo panatajwa Waajemi, basi ndio hiyo Iran ya leo au wa Iran wa leo. Na mara nyingi Mungu aliwatumia kama chombo cha ukombozi katika mpango wake. Yaani mara nyingi Mungu aliwatumia hawa Waajemi kuwa kama chombo cha ukombozi katika mpango wake. Tunakumbuka kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wameandikiwa kuuawa, Wayahudi wote, na wakaja wakaokolewa chini ya Waajemi.
au chini ya serikali ya mfalme Ahasuero. Tunakumbuka pia jinsi ambavyo waliweza kuondolewa na kutolewa kabisa utumwani. Tunakumbuka jinsi ambavyo waliweza kulirejesha hekalu lao kwa msaada mkubwa wa hawa Waajemi. Katika Biblia, asili yao inatokana na uzao wa Yafeti mwana wa Nuhu. Asili ya Waajemi inatokana na uzao wa Yafeti mwana wa Nuhu, na hapo ndipo tunaposema kuwa hawa Waajemi sio Waarabu. Katika Mwanzo 10 mstari wa 2 ukisoma pale utakutana na wana wa Yafeti ambao ni Gomeri, Magogu, Madai, Yavani, Tubali, Mesheki na Tirasi. Umeona, hao ndio wana wa Yafeti katika Mwanzo 10 mstari wa 2 pale, ambapo sasa baadaye huyu Madai akaja kuwa ndiye babu wa Wamedi. Tunawafahamu Wamedi, Meds, ambao hawa Wamedi walikuja kuungana na kuwa taifa moja la Waajemi. Umeona, hawa Wamedi na Waajemi kuna kipindi baadaye huko wakawa wanaijulikana taifa moja kuwa Wamedi na Waajemi. Ndio maana Biblia inataja mara nyingi sana ufalme wao kama ufalme wa Wamedi na Waajemi. Yaani hawa wote walikuwa kama vikabila viwili, afu baadaye ikaja kuinuka wakaja wakaungana na wakawa taifa kubwa sana, ambapo unaona katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 28 pale tunaona dola yao ilipokuja kuwa kubwa mno, Mungu aliinua zidi ya dola ya Babeli. Dola ya Babeli ilipokuja kuanguka, ikaja ikainuka hii dola ya Umedi na Uajemi, na hii dola iliinuka kwa mpango kabisa wa Mungu. Mungu alishawaangalia hawa Waajemi kutoka mbali, alishawaandaa. Tunaona maandiko yake Waajemi anaanza kuandikwa miaka 150 kabla ya kuwa taifa kubwa na serikali kubwa katika ulimwengu. Walianza kutajwa na Mungu, kwa inaonyesha hili taifa halikuinuka kwa bahati mbaya, lilikuwa na mpango kabisa wa Mungu. Na mara baada ya hii Babeli kuwa na maasi sana, kufanya maovu mno, tunaona Mungu akawapa utawala taifa la Wamedi na Waajemi, ambapo ukisoma Danieli 5:28 inasema ufalme wako umegawanywa na wamepewa Wamedi na Waajemi, mara baada ya kuona kiganja kikiandika ukutani. Sasa Irani ndo huo Uajemi wa kale. Irani ndo huo Uajemi wa kale. Sasa Uajemi uliinukaje kuwa taifa kubwa? Uajemi uliinukaje? Maana Waajemi walikuwa ni taifa la kawaida tu katika dunia, lakini ghafla wakaja wakainuka wakawa taifa kubwa na kutawala ulimwengu mzima. Uajemi waliinuka chini ya mfalme mashuhuri sana miaka hiyo, ambaye mfalme huyo alikuwa anaitwa Mfalme Koreshi Mkuu. Koreshi Mkuu, huyo Mfalme Koreshi Mkuu ndiye aliyechangia kuinuka kwa taifa hili na kuwa taifa kubwa mashuhuri duniani. Biblia ilitabiri kuinuka kwake hata kabla hajazaliwa. Yaani ukisoma katika kitabu cha Isaya 44:28 Mungu anamtaja Koreshi huyu Muirani au Muajemi kuwa yeye ni mchungaji wake. Anamtaja Koreshi kama mchungaji wake. Anasema Koreshi ndiye mchungaji wangu. Sijui kama umeelewa, lakini katika Isaya 45 mstari wa 1 Mungu anamtaja Koreshi kama masihi wake. Anamtaja mfalme Koreshi kama masihi wake, huyu mfalme wa Waajemi. Hii ilikuwa ni ajabu sana, kwa sababu nabii Isaya aliishi takriban miaka 150 kabla Koreshi hajazaliwa. Lakini just imagine, anatajwa katika maandiko ya nabii Isaya kwamba Isaya alitabiri mpaka jina kwa mfalme Koreshi ambaye atakuja kuzaliwa miaka ya 150 katika taifa la kipagani la Waajemi. Na huyo mfalme akaja akainuka na Mungu akamuita mchungaji wangu, na Mungu akamtumia katika mambo makubwa. Aisee, ni mambo ya ajabu na ya kushangaza sana. Sasa katika mwaka wa 539 kabla ya Kristo, katika mwaka wa 539 kabla ya Kristo, Koreshi aliushinda ufalme mkubwa, ufalme hodari, ufalme uliokuwa unaogopwa, ufalme ulioitikisa dunia, ufalme wa Babeli. Koreshi aliweza kuwashinda Wababeli
kwa kishindo, na ufalme huo ukaanguka kabisa, na Babeli haikuwahi kusimama tena hata hivi leo kama ilivyokuwa zamani. Lakini Babeli hiyo iliangushwa na mfalme Koreshi huyu wa Waajemi. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwa pamoja na Waajemi katika ushindi huo mkubwa. Kumbuka kipindi hicho ambacho Babeli inaanguka, Wayahudi walikuwa ndani ya Babeli, walikuwa watumwa wakiwatumikia Wababeli. Kwa hiyo pamoja na kuanguka ufalme huo wa Babeli, hata Wayahudi ikawa ni neema kwao kuona wale ambao waliwatesa na kuwanyanyasa basi wameangushwa. Lakini pia mfalme Koreshi aliwapa Wayahudi ruhusa ya kurudi Yerusalemu. Akawaambia, jamani, nyinyi ni watu wa Mungu na mimi sitaki nigombane na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyenipa mamlaka katika ulimwengu huu na kutawala viumbe vyote na kutawala serikali zote na kutawala mataifa yote. Basi kwa sababu Mungu ameniheshimisha hivi na mimi sitaki nimkosee, nataka niwarudisheni nyumbani. Basi akawapa ruhusa Wayahudi kurudi Yerusalemu, na tunaona Wayahudi wakaanza kurudi makundi matatu. Walirudi kwa makundi matatu. Kuna lile kundi lililoenda na Zerubabeli, kuna kundi lililoenda na Ezra, kuna kundi lililoenda na Nehemia, kama ambavyo maandiko yanaorozesha urejeo wa Wayahudi kutoka Babeli, ambapo ukisoma kitabu cha Ezra 1 mstari wa 1 hadi wa 3 utaona pale mfalme Koreshi akawa mfalme wa kwanza wa mataifa ambaye aliruhusu Wayahudi kurudi. Lakini pia ukiachana na hayo yote, tunaona aliagiza hekalu lijengwe upya. Yaani huyo mfalme Koreshi wa Uajemi akasema hekalu lianze kujengwa upya, na sio tu kwa hekalu kujenga upya, alitoa mchango mkubwa sana katika ujenzi huo wa hilo hekalu. Akawachangia Wayahudi pesa nyingi za kwenda kuanza hizo ujenzi, kwa sababu Wayahudi wametoka utumwani, hawana chochote, hawana kitu. Nchi yao imekuwa magofu, nchi yao imekuwa mapagari, nchi yao imekuwa ukiwa. Kwa hiyo mfalme Koreshi akawasaidia na kuwachangia waende kurejesha hekalu lao ili wamwabudu Bwana Mungu wao katika nchi yao, katika ardhi yao. Ndio maana nasema ile ardhi ambao wanaikalia Waisraeli, watu ambao hawayajui tu maandiko wanaweza wakasema ile ardhi sio yao, lakini tunaposoma maandiko, hawa Waajemi walikuwa ni watu wa kwanza kuwarudisha Wayahudi kurudi katika nchi yao katika miaka ile ya kale. Umeona? Sasa Uajemi na Wayahudi baada ya uhamisho, Waajemi na Wayahudi baada ya uhamisho, sasa baada sasa watu kurejea, manake hawakurejea wote, baadhi yao wakaendelea kubaki kule. Umeona? Lakini kuna vitabu ambavyo vinaelezea maisha sasa baada ya kurejea, kama kitabu cha Esther na kitabu cha Danieli na vitabu vingine vinaelezea matukio kadhaa mara baada ya kurejea, ambapo miongoni mwa matukio haya ni ndoa kati ya mfalme Ahasuero na Esther ambaye alikuwa ni mjomba wake na Mordekai. Kipindi hicho ambacho Esther aliolewa, hakuna aliyetegemea Esther ataolewa katika ufalme wa Waajemi, na Esther akawa ni Myahudi wa kwanza kuolewa katika jumba la kifalme na kuwa malkia wa Uajemi. Umeona? Lakini pia Mordekai alikuja kuchaguliwa na kuwa waziri mkuu katika taifa la Uajemi, ambaye huyo Mordekai alikuwa ni Myahudi. Just imagine, malkia wa taifa la Uajemi alikuwa ni Myahudi, lakini waziri mkuu alikuja kuwa Myahudi. Kwa Mungu akawaokoa Wayahudi dhidi ya mpango mbaya wa Amani, mpango ambao Amani alitaka Wayahudi wote wasulubishwe, wote waliokuwa wakikaa katika maeneo yale wasulubishwe, lakini Mungu akawaokoa. Lakini hiyo ilikuwa mara ya kwanza kupata viongozi katika taifa la Waajemi, ukiwa Danieli ndiye alikuwa Myahudi wa kwanza kuchaguliwa kuwa waziri mkuu katika taifa la Babeli. Baadaye akaja kuwa waziri mkuu katika taifa la Uajemi. Danieli kama Myahudi wa kwanza kuchaguliwa kuwa waziri mkuu katika taifa la Uajemi. Na hapo Danieli alipewa maono mengi sana ya kinabii, Kwa unaona uhusiano mzuri uliokuwa kati ya Waajemi pamoja na Wayahudi. Uajemi
ilikuwa ni taifa ambalo kama tulivyosema umetokana na uzao wa Yafeti, ambapo baadaye wakaja wakaungana pamoja na uzao mwingine ambao unaitwa Wamedi na kuwa taifa kubwa sana. Lakini kuungana kwao ni kwamba mfalme Koreshi mkuu ambaye alikuwa ni Mwajemi aliwapiga Wamedi. Baada ya kuwapiga Wamedi na kuwashinda, akainyang'anya serikali yao. Alipoinyang'anya serikali yao, akaiunganisha kwamba serikali ile sasa ili kusiwe na mgogoro mkubwa sana. Baada ya kuwashinda, wakasema tuwe na serikali mbili ambayo tutaiongoza kwa pamoja, ambazo hizo serikali mbili ndio ikawa inaitwa Umedi na Uajemi. Lakini Umedi na Uajemi ilitokana mara baada ya mfalme Koreshi kuwapiga Wamedi, na baada ya kuwapiga Wamedi hakutaka tu kuwafuta Wamedi, akasema hapana, sasa nyinyi tutaungana, serikali yetu itakuwa inaitwa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi, na inavyoonyesha ni kwamba Waajemi walikuwa na sauti kubwa katika serikali hiyo kuliko Wamedi. Ndio maana unaona pale kwenye unabii wa Danieli anasema kwamba mnyama akainuka, lakini akawa na nguvu upande mmoja, ambapo upande ule tunaona ni Wamedi. Okay, sasa twende tukaangalie chanzo cha mgogoro wa Israeli na Iran ya leo. Chanzo cha mgogoro unaoendelea kati ya Iran na Israeli, chanzo cha mgogoro wao. Lakini kabla hatujaangalia chanzo cha mgogoro wao, ni kurudisha nyuma mpaka mwaka wa 1948 mpaka ule mwaka wa 1979, yani kuanzia mwaka wa 1948 mpaka mwaka wa 1979, ambapo ukirudia katika historia hapo utakutana na kwamba Irani na Israeli walikuwa marafiki wazuri tu, walikuwa marafiki wakubwa. Baada ya kuanzishwa kwa taifa la Israeli katika ule mwaka wa 1948, baada ya taifa la Israeli kupata uhuru katika mwaka wa 1948, Irani alikuwa rafiki mkubwa wa Israeli. Walifanya biashara, lakini pia historia inatuonyesha kuwa waliweza kushirikiana kijeshi katika baadhi ya matukio. Lakini Israeli alinunua mafuta Irani, Israeli alinunua mafuta Irani. Kwa hiyo tunaona hawa watu walikuwa na uhusiano mzuri sana. Irani ya wakati huo ilikuwa chini ya mfalme. Miaka hiyo yote hiyo 1948 ambapo Israeli anapata uhuru mpaka ule mwaka wa 1979, Iran ilikuwa ikitawaliwa chini ya mfalme aliyekuwa anaitwa Shah Mohammad Reza Pahlavi. Shah Mohammad Reza Pahlavi. Huyo bwana alikuwa ni pro West, lakini pia alikuwa ni rafiki mkubwa na mzuri wa Marekani, na alikuwa rafiki wa Israeli. Yani huyo mfalme Shah Mohammad Reza Pahlavi alikuwa ni pro West, lakini pia alikuwa ni rafiki wa Marekani, lakini pia alikuwa ni rafiki wa Israeli. Sasa baadaye katika huo mwaka wa 1979 serikali ya kifalme iliweza kupinduliwa. Matukio ambayo yalikuwa yametokea kwa ukubwa ni mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Kiongozi wa mapinduzi hayo alikuwa ni Ayatollah Khomeini. Ayatollah Khomeini ndiye aliyeongoza mapinduzi na kuipindua au kuiangusha serikali ya ufalme wa Iran, serikali ya kifalme ya Iran, na kuanzisha serikali ya kidini ya Iran. Serikali ya kifalme iliangushwa na kuanzisha Islamic Republic of Iran. Islamic Republic of Iran. Serikali mpya ilikuja kutangaza kuwa Israeli ni adui wa Uislamu. Israel ni adui wa Uislamu kuanzia mwaka 1979. Lakini pia Israeli ni utawala haramu. Israeli ni utawala haramu, kwamba Israeli wameikalia sehemu ambayo sio yao. Hasa huo ulikuwa ndio msimamo wa serikali mpya ya Islamic Republic of Iran. Ikatangaza kwamba Israeli ni adui wa Uislamu, lakini Israeli ni utawala haramu, na hapo ndipo uadui
ukaanza rasmi kati ya haya mataifa mawili makubwa, uadui ukaanza rasmi. Sasa tunapotazama mgogoro huu wa leo unaoendelea kati ya Israeli na Iran, sababu ya kwanza ni siasa za Mashariki ya Kati. Mgogoro huu unasababishwa na siasa za Mashariki ya Kati, ambapo Irani inataka kuwa na nguvu kubwa ya eneo hilo lote la Mashariki ya Kati. Iran inataka kuwa ni taifa lenye nguvu kubwa katika eneo hilo lote la Mashariki ya Kati. Lakini pia Israeli ni nguvu kubwa ambayo ipo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Israeli inatambulika kuwa ndio taifa lenye nguvu kubwa katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Hivyo kuna ushindani mkubwa wa kinguvu kati ya hizi taifa mbili, ni nani mwenye nguvu kuliko mwenzake. Lakini Iran inaunga mkono maadui wa Israeli, yaani Iran inawasupport na kuwaunga mkono maadui wa Israeli. Iran inaunga vikundi kama Hezbollah ambao kipo Lebanon, kinaungwa mkono na serikali ya Iran. Hezbollah ambacho kipo Lebanon, ambacho hiki ni maadui wakubwa wa Israeli. Lakini pia Iran inaunga mkono kundi kubwa la Hamas. Iran inakiunga mkono kikundi cha Hamas, ambacho hicho kikundi makazi yake makubwa yapo Gaza, ambacho miongoni mwa matukio yao makubwa ambayo yanayafanya ni kufanya mapinduzi juu ya serikali ya Israeli, yani kupambana na serikali ya Israeli, ambapo wao wanajiona kama ni wana mapinduzi. Hicho kikundi cha Hamas kipo Gaza. Lakini pia Iran inaunga mkono Islamic Jihad, kundi la Islamic Jihad. Haya makundi yote niliyoyataja hapa yanapigana vikali sana na Israeli. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili ya Iran na Israeli kuwa maadui. Sababu ya kwanza ni siasa za Mashariki ya Kati, siasa za kwamba nani mwenye nguvu. Jambo la pili ni kwamba Irani anawaunga mkono maadui wa Israeli, vikundi kama Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad, makundi ambayo yanapambana na Israeli. Lakini jambo la tatu sasa ambalo linasababisha mataifa haya mawili kuwa na uadui ambao unaendelea hivi leo ni program ya nyuklia ya Iran. Program ya nyuklia ya Iran, ambapo Israeli inaamini kuwa Iran inataka kutengeneza mabomu ya nyuklia, ambapo Israeli imeapa kuwa haitaruhusu kamwe Iran kupata silaha za nyuklia. Israeli imeapa kwamba haitaruhusu kamwe Iran kupata silaha za nyuklia, na hii ndio sababu ya mvutano mkubwa sana duniani ambao unaendelea sasa hivi, kwamba hawaruhusiwi au hawaruhusu kabisa Iran kuwa na hizo silaha za nyuklia. Lakini pia sababu ya nne ya mgogoro huu, tumeona kulikuwa na vita kivuli vya muda mrefu sana. Kulikuwa na vita kivuli vya muda mrefu sana ambapo Iran na Israeli hushambuliana kwa siri. Unakuta tu mashambulizi yametokea huko lakini hakuna anayesema au hakuna anayeonyesha kwamba mashambulizi ameyaunga mkono au ameyasapoti kwa asilimia kubwa katika pande hizo zote mbili. Lakini kulikuwa na cyber attacks, mashambulizi ya Syria na kuuawa kwa wanasayansi. Kwa wale wanaofuatilia vyombo, unakuta wanasayansi wameuawa huko. Irani wanasema hawa wanasayansi wameuawa na Waisraeli, na Waisraeli wanasema hawa hawajauawa na sisi, na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa si vita rasmi, lakini vilikuwa vinaonyesha kwamba hizi mataifa mawili yana uadui kiasi gani. Basi hayo ni mambo makubwa kati ya mambo mengi yaliyopelekea mgogoro wa taifa la Iran na taifa la Israeli kufikia hapo walipofikia leo. Lakini tunaposoma katika maandiko na unabii, inatuonyesha kwamba Iran atakuwa ni mmoja kati ya washiriki wa vita ya Gogu na Magogu, kama ambavyo watafiti wengi wa Biblia wanaambatanisha na ule ujumbe wa Ezekiel katika sura ya 38 pale mstari wa 5 anatajwa Uajemi, Kushi, Putu, wote watakuwa ni miongoni mwa washiriki wa vita hivi ambavyo watafiti wengi wanaamini ni vita ya Gogu na Magogu, vita ambayo itapigana mataifa yote kwenda kupambana dhidi ya taifa la Israeli katika kipindi hicho cha mwisho wa wakati.
Sasa mpaka kufikia hapa mimi sitakuwa na la ziada, ila tumemwona huyu Mwajemi jinsi alivyoinuka. Tumeangalia uhusiano wake na taifa la Israeli, lakini tumeangalia uadui wake ulianzia wapi na sababu za mgogoro wa leo unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Basi panapo majali wa siku nyingine tutaendelea tena kujifunza mambo haya kwa undani na kwa undani zaidi, ili tuweze tukafika katika sehemu ambapo tutaweza kuwa na uelewa mzuri sana. Basi jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Namba yangu ni hiyo unayoiona hapo. Unaweza ukaitumia hiyo kama unahitaji maombi, unahitaji kupata ushauri wa kiroho, unahitaji wa sehemu ya huduma hii kuungana nasi kwa sehemu moja ama nyingine, basi unaweza ukaitumia namba hiyo hapo kuweka mchango wako, sadaka yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Na kama hujasubscribe channel, nikuombe usubscribe na kushare kwa marafiki, ndugu, jamaa wengine wengi zaidi, na Mungu atakubariki. Tukutane katika wakati ujao.